Niliambiwa kuna nini hapa Midheru ya NCPB, lakini anasema ifanye kazi. Sasa mimi nikirudi ofisi ni kuhakikisha imefanya kazi na fertilizer imeletwa hapa. Sio ni sawa? Sasa kama kuna mashinda kama hayo, kelele isikuwe mingi, kwa sababu mimi nimekuwa tu mimi za njusi. Kuna wale wamekuwa huko miaka mingi. Hata Ruto alikuwa minister wa agriculture. Wani haku wanjengea NCPB na nasunguka huku kila siku. Ni wachana na yeye kwa nini? Wewe ukiniambia ni wachana na yeye, nitakuambia wende sako. Wani ni baba yako? Na usinilete. Wewe usikuje kuniongelesha kwa mkutano yangu. Kama unataka kuenda kwake toka hapa uende, unakaa hapa ukifanya nini? Mimi najua siko kwa siasa yake na umekuja mkutano yangu ya nini? Kama unataka siasa yake, enda kwake. Usikuje hapa kwa mkutano yangu. Na mimi si mtu wa kuambiwa vile unafikiria. Ati nisiongee yake, kwani yeye ni nani Mungu? Mimi naongea yake kutoka asubuhi mpaka jioni. Yeye anaongea ya wengine, kwani yeye ni nani? Acha hiyo. Ufikirie utakuja ukituambia usiongee nani? Chana na hiyo bwana. Mimi naongea yote. Naongea mambo ya kimwara ndamu na ile zingine zimekwama na miradi ile imekwamishwa hapa na watu yake. Ile ya barabara na maji imekwamishwa na watu yake hapa Tharakanithi. Mimi naendelea kuongea. Na nitaendelea kuongea. Kama kuna kitu alikupatia ama umepatiwa na agent yake hapa, wewe usifikirie utaniweka mbaridi mimi. Tunaelewana?